Rajabu bwana, kuna muda ni kama akili zake haziko sawa. Of course amezungumza kwamba nyumba ni kweli amenunua South Africa, lakini kwenye hiyo nyumba anakwambia kwamba ataishi mwanamke wake ama mke wake mtarajiwa ambaye ni Kajala, na ishu nyingine hati ya nyumba imeandikwa kwa jina la Kajala. Yaisee, hapa ndo walipotuacha hoi. Yani hapa Harmonize bana ndo tunamuona kabisa huyu mwamba inabidi aende kwenye kikao cha wanaume cha Prophet IPM, kwa sababu kitendo cha kumnunulia mwanamke nje ya nchi alafu hati ya nyumba ukaandika jina lake, aisee, nafikiri haijakaa vizuri. Na hata kama ndo kupenda ama kupelekeshwa na mapenzi, lakini Harmonize imekuwa ni too much. Lakini mwenyewe anaona kawaida na ameendelea kuwaonyesha Watanzania kwamba yani atafanya chochote, yani atakisha kwamba ili mradi furaha ya mwanamke wake iweze kutimia, basi yuko tayari. Lakini all in all kwenye hizi stories ni kwamba Harmonize tayari mjengo kweli anao na verified, yani sio story, sio kiki, yani mjengo South Africa ameweza kununua na nyumba ipo kwenye miliki ya Harmonize, kweli ni nyumba yake. Lakini unaambiwa kwa mujibu wa documents tofauti kwenye hati ya nyumba imeandikwa kwa jina la Kajala. Sasa kwa sisi ambao pia tunaamini kabisa kwamba kwa vikao vya wanaume ambao tulipata nafasi ya kuhudhuria, si sahihi kabisa tena endapo kwa mwanamke ambaye haujamuoa. Ikumbukwe kwamba Kajala hajaolewa. Sasa inatokea kwamba wanapishana ama wanafumaniana ama Kajala anaamua kufanya maamuzi tu ya kuachana na Harmonize. Nafikiri tena linakuja kutokea pigo lingine ambalo litakuwa ni pigo la episode nyingine tofauti na ile ya mwanzo ambayo Harmonize ilimkuta akaanza kulialia magari sijui na nini ambayo aliweza kumuhonga Kajala. Sasa mwisho wa siku kwa hili pigo ambalo litakuwa ni pigo la pili kwa Harmonize, basi naamini kabisa kwamba hata hitaji mapenzi tena na hata kuwa na mapenzi ya kweli kwa wanawake. Kwa nafikiri hapa kuna kujifunza na Harmonize anahitaji sana elimu ya mahusiano, kwa sababu kadri siku inavyozidi kwenda, yani badala ajifunze atulize akili na aamini kabisa kwamba inabidi uweke moyo wa akiba, kwa sababu kuna kuachana, kuna kuzinguana, kuna kufumaniana, mambo ni mengi kiasi kwamba anaweza kaja kutengeneza pia depression ambayo haitakuja kumsaidia kwenye mziki wa bongo flavor. Kwa hiyo Harmonize bwana, kama ni maamuzi yanayompa furaha, sisi hatuwezi tukaingilia sana, lakini tunashauri kama sehemu ya maoni. Pia pengine ningekupa pia fursa ndugu msikilizaji na mdau ambaye umekuwa kwa sambamba na sisi, pia kumshauri kaka yetu Rajabu kwenye hili ambalo ameweza kulifanya.